Juma Farid Maliki Musa Shah anafosi akatoa crossi, anaingiza crossi fupi ndani ya box. Mayele ana set huko, Mudathiri, Mudathiri anafinya mtu, Mudathiri fourth in the net, anaambia tulieni, kaeni mbali. Anataka kufanya nini? Anataka kufanya nini? Amekwenda kusimama juu kama mwanamieleka anayejiandaa kwenda kumaliza mtu kwenye stage, na hii sasa kama ni kisukari basi kitawamaliza Yanga. Tamu umewazidi, na sasa hivi anakwenda kucheza rumba za Kongo. Fiston Mayele, Juma Shabani wamewapa ugonjwa wa rumba Yanga. Kazi imeisha, work it done. Namna unaweza ukakataa? Yanga Africans wako kwenye wakati bora sana. Clement Mzize aliseti kwa Mayele, Mudathiri akamchekecha mtu cheke chekeche, kisha kacha mkwaju bao lake la pili katika mchezo huu. Amechakaa mno kwa hasira, amechachafya Dodoma Jiji, hawana cha kufanya. Azam TV, burudani kwa wote.